Hi my darlings, karibuni sana kwenye darasa la leo. Leo naenda kuonyesha namna ambavyo unatakiwa kupangilia rasta zako za crochet kwa mpangilio ambao hata mtu kama hujawahi kusuka kabisa crochet, ukiangalia hii video trust me utajua mbele zinatakiwa zikaeje, nyuma zinatakiwa zikaeje, kwenye way zinatakiwa zikaeje, huku katikati zinatakiwa zikaeje. So rasta ambayo tunataka kutumia inaitwa Kisura, kama ambavyo unaiona inaitwa Kisura kutoka kampuni ya Darling, na unahitaji bunda moja tu. Rangi ni nyeusi namba moja. Kumbuka kwamba ndani ya hii pack unapata vibunda hivyo vinne, so that's why unakwambia kwamba bunda moja tu ya hii pack inakutosha wewe kumaliza kichwa kizima, na naenda kuonyesha njia sahihi ya kupangilia hizi rasta from the beginning to the end my darlings. So tunaenda kutumia modo wetu kama huyo, ana nywele natural ambazo hazina dawa. Hello once again. So nakata mstari, hatua ya kwanza tunaenda kutengeneza sehemu yetu ya way kama ambavyo unaona. Sehemu yetu ya way unakata kama mtu anataka kukata pembeni, kama mtu anakata katikati, unaangalia na muundo wa sura yake. Most of the people ambao tuna makomo tunapendeza sana way ya pembeni kuliko ya katikati. So mrembo wangu hapa ana kakomo fulani hivi amazing kadogo dogo, sio? So tunakata sehemu ya way, na pia hata hivyo yeye mwenyewe anapenda way ya pembeni, kwa hiyo tunakata mstari hapo pembeni. Kama una zile gel za kusukia hakikisha unazitumia. So nimekata hapo yake ya pembeni, kisha nasuka vistari viwili ambavyo vipo karibu karibu kama ambavyo unaona vya mbinjuo, na nimetumia gel kwa sababu mimi pia inanisaidia kushika nywele vizuri, especially kama hivi na kucha, nywele inashikamana vizuri, inasukika mstari vizuri ambao umeshikamana vizuri, umenyooka vizuri. So naendelea kusuka mstari kama ambavyo unauona ambao umenyooka vizuri, and then mstari wa pili pia nitausuka kama huu. Kwa hiyo unaona huu mmoja ambao nimeshausuka hapo pembeni yake, naenda kusuka mstari mwingine kama huu ambao ni mwembamba mdogo, na zote ni mbinjuo. Hii itakusaidia wewe yako inakaa vizuri, nywele zinakaa vizuri mahala pake. And then mkia, nywele moja na moja nimeziunganisha zimekuwa nywele moja huko nyuma. Kwa hiyo huko mbele nimesuka viwili, nimekuja kuunganisha imekuwa nywele moja mbinjuo mpaka huko chini. Na mimi mkia yangu naimaliziaga kwa kutwist, inasaidia sana wakati wa kufumua unakuwa upati shida. So tunayo sehemu yetu ya way tayari. So hiyo ni hatua yetu ya pili, ya kwanza let's say. So tunachoenda kufanya sasa hivi tunaenda kusuka kwa mistari tu ya kawaida kunyoosha kama kawaida ya kwenda nyuma, lakini midogo midogo ya kwenda nyuma ya mbinjuo. So tumesuka nywele ndogo ndogo za kwenda nyuma za mbinjuo kama hivyo kwenda nyuma. Sehemu ya way tu tumesuka tofauti, ambapo tumesuka vinywele viwili mbele na tukaunganisha ikawa moja huko nyuma. Then kinachofuatia umeona kusa kwenye mikia. Hii mikia naenda kuingiza kwenye nywele msika. Kwa kila mkia unaenda kufichia kwenye nywele yake mstari wake. Hii inasaidia kwamba huko nyuma badala ya kuunganisha mikia yote kwa mara moja, inasaidia kwamba huko nyuma zinakuwa nywele zimekuwa moja moja. Kwa hata ukija kucroch nywele yako inafanya nywele huko nyuma zinaonekana kama individual crochet, kama crochet ambao au rasta ambayo imesukwa kuanzia chini ikiwa moja moja, inajitegemea kuliko ukisuka tu kaunganisha. Rasta yetu ina kitundu kama hivyo, kwa inafanya process yako ya kucroch na kuwa rahisi. Unaweza kuona ina wimbi moja amazing guys, this hair is hot. So naenda kusuka kucroch moja moja kama ambavyo unaona, unaingiza hapo chini kabisa huko ambako mkunjo umeanzia wa ule mkia, ili tuweze kuziba na ili tuweze kupata balance nzuri. Kwa hiyo ninachokifanya naendelea kama hivyo na crotch na tunaendelea. So naendelea kama hivyo, unaweza kuona huko mwishoni tayari ukiangalia nikizinyanyua hivi unaona rasta zimekaa zinajitegemea, yani kama zimesukwa vibutu kimoja kimoja, and that's exactly ambacho tunatakiwa kukipata katika usukaji wetu wa crochet, especially hizi za rasta. So nimemalizia huo mkia wa mwisho, and then hapo katikati sasa juu ya kisogo na kuendelea huko mpaka kwa katikati hatuweki rasta karibu karibu, especially hizi rasta ambazo ziko zina wimbi, zina asili ya kujaa. Kwa hiyo ukiweka karibu karibu zitarundikana. Kwa hiyo naeka mbali mbali, yani naachia nafasi. Kwa hiyo naeka hivyo, nimeacha nafasi kama hivyo, naendelea kucroch huku nimeacha nafasi, na unaweza kama hivyo na kuonyesha, unaweza kuona huko ndani nafasi ambazo nimeacha. Kwa hiyo sijazirundika sehemu moja. Hizi rasta ambazo zina mawimbi ukizirundika sehemu moja ukaweka karibu karibu unakuwa kunyuma una kisogo, na nywele inakuwa haieleweki muundo wake au shape ya kichwa inaharibika na unaonekana kama una mzigo. Huko pembeni kwenye mstari wa pembeni huo hapo na kuonyesha nimeweka karibu karibu, kwa sababu in case kama atataka kubana katikati kunyanyua inaweza inaonekana rasta zipo karibu karibu pembeni kuzunguka kichwa. Kwa hiyo ndio maana huko hata nyuma nimeweka kulingana na mikia, na ndio maana tumesuka nywele ndogo ndogo. So huku pia tunaendelea na kuonyesha sasa kama nilivyofanya ule upande wa kule, na ika rasta karibu karibu lakini sio karibu karibu sana. Unaacha vinafasi vidogo vidogo. Huu mstari wa kwanza, hapa sehemu ya sikio, na mstari wa kwanza ule sehemu ya sikio upande wa pili tumeweka karibu karibu. So sehemu ambayo tumeweka karibu karibu ni nyuma kwenye mikia, then pembeni kwenye nywele za masikio, na hii sehemu ya mbele. Mbele kwenye kila mstari unahakikisha rasta yako imefika mbele kabisa ambapo umeanzia msuko wako wa rasta. Ndio maana tumetumia gel kusuka ili nywele ziweze kushikamana vizuri. Lakini make sure unaposuka mistari ya ndani, vibebi hair vidogo dogo kabisa vya mbele usivisuke, viache. Hiyo ndio sababu ya bone sometimes nywele zenu mnalalamika zinakatika. So nasuka hiyo sehemu zote ambazo nimeweka mistari. Kila mstari nimeattach nywele moja ya crochet. Lengo ni, na kwa nini nilisuka midogo midogo, ili tukija kusuka huku mbele na nilia kucroch huku mbele zinaonekana nywele zipo karibu karibu, ina maana zinakuwa zimejaa, hazina zile gaps. Usisuke nywele ya crochet huku mbele kama unatumia mistari ya kawaida. Huku mbele kunatakiwa kuonekane kuwe natural, kuwe kama vibutu vinajitegemea, na kama ambavyo ungekata mstari wa vibutu ndivyo ambavyo unatakiwa kuonekana hivyo. Kwa ndio maana tumesuka mbinjo mdogo mdogo kwenda nyuma zikiwa zimepangana karibu karibu, ili kila mstari una crochet rasta moja, na ukiangalia unaweza kuona ninavyozivuta hivyo, hata kibana katikati anaonekana kama vibutu vimeanzia chini na vimepangilika vizuri kama ambavyo unaona. So kama nilivyowaambia, leo nawafundisha jinsi ya kupangilia kiusahihi rasta ya crochet. This is especially kwa wale beginners ambao hujui jinsi ya kucroch, hujui jinsi ya kupangilia rasta, hata kama wewe ni mzoefu lakini hujawahi kujua njia. So nimekuonyesha kwa makini zaidi. Then tunahamia sehemu nyingine ya way sasa. Sehemu ya way kama hivyo unaenda kuweka rasta zako karibu karibu. Sindano inaelekea upande wa way, unavuta rasta yako, unafunga kifundo chako, na rasta tunaziweka karibu karibu. Nafasi unaacha kidogo kidogo, vinafasi vidogo kama ambavyo ungekata vibutu, ili kufanya paonekane more natural, pasiwe na mapengo. So na pia rasta zisijazane sana, ndio unaweka karibu karibu. So upande zote mbili za hiyo mistari na huku pia, na sindano inaelekezea upande wa way, then navuta rasta yangu, nafunga kifundo. Kwa hiyo ukifuatisha kila ambacho nakifanya, trust me, your crochet game itakuwa super duper. So that's what I'm doing. Tunaendelea. Guys, kama hujui Kiswahili, you don't speak Swahili, naongea Kiingereza for those ambao wanaongea English. If you don't understand Swahili, I have an English version channel. I'll put a link in the description box. So tunaendelea kama hivyo, kama ambavyo unaona. And kama mnataka kusuka jamani, fanyeni booking yenu, nipigieni simu mapema. Karibuni, tunasuka and all that. Tunatengeneza style za nywele. Karibu, just nipigie simu kwenye namba yangu nimeweka Instagram. Kwa naendelea kwa katikati kama kawaida, tunaweka rasta kwa kurukaruka ili tuweze kupata muonekano ambao uko natural, uko vizuri. Unaweza kuona mapengo hapo katikati, yani nimerukaruka, lakini zikija zikikaa sawa, unaona kila kitu kiko sawa. Hutakiwi kujaza hii nywele, na kumbuka nimetumia pact moja. And then kuna watu naambiaga naweka maelezo yote kuhusu nywele, kuhusu kila kitu, then mtu anakuja na comment anauliza hii nywele inaitwaje. Guys, angalieni video kwa makini please. So that's it. Unaweza kuona mrembo wetu amedamsh kuliko maelezo. Rasta imepangilika vizuri, we imekaa mara pake. Thank you and bye.